Tukielekea katika kaunti ya Mombasa, ni kwamba polisi mjini humo wanamchunguza shehe mmoja anayehusishwa na ugaidi. Polisi wanasema kwamba walifanya msako mkali ndani ya nyumba ya shehe huyo kwa hapo jana jioni katika eneo la Bondeni na kupata gurunedi na vilipuzi vingine. Shehe huyo kwa jina Mohamed Khalid tayari amefunguliwa mashtaka matatu katika mahakama ya Mombasa, ikiwemo shtaka la kuwa mwanachama wa kundi haramu la Al-Shabaab. John Juma na maelezo zaidi. Shekhe Mohamed Khalid anayehusishwa na msikiti wa Papa eneo la Bondeni Old Town Mombasa alifikishwa katika mahakama ya Mombasa na kufunguliwa mashtaka ya kuwa mwanachama wa Al-Shabaab, kupatikana na vilipuzi kinyume cha sheria ndani ya nyumba yake, na pia kuhusishwa na wizi, mashtaka aliyoyakanusha yote. Juhudi za wakili wake kutaka achiliwe kwa dhamana ziligonga mwamba, kwani upande wa mashtaka ulidai mashtaka yanayohusu jinamizi la ugaidi nchini ni makuu na mshukiwa anaweza kutoroka pindi atakapoachiliwa kwa dhamana. Hakimu Richard Odenyo akaamuru Sheikh Mohamed awekwe rumande kwa siku 30 ili kuruhusu uchunguzi dhidi yake ukamilike. Our biggest worry, his explosives detonators zilikuwa zinaelekezwa wapi? Zilikuwa zinaelekezwa wapi? Na wale vijana na haya anajifanya ni biashara msiji wapi? Ya, hii ni biashara gani? Kilipuzi kimoja aina ya hand grenade, kilipuzi cha plastiki ambacho kemikali zake zingali zinachunguzwa, na nyaya za kulipua vilipuzi ni silaha ya maangamizi makubwa ambayo polisi wanasema walizipata Bondeni ndani ya nyumba ya Sheikh Mohamed Khalid walipofanya msako usiku wa jana. When you connect this detonator to this one. Polisi wametoa tahadhari kuwa upo mtandao wa vijana hatari wanaovalia buibui na kufunga nyuso zao barakoa au ninja, vijana wanaopanga njama za kigaidi. Anaingia tuktuk ama probox iko tinted 200%. Yeah? The command center muwe alert kwa checkpoints. Kwa cipher wanaenda wanaanza kutuma messages social media. Kisa hiki kikiibua maswali kuhusu mahubiri ya baadhi ya mashehe na maimamu katika misikiti. Vyombo vya usalama vinakariri kwamba havitamsaza yeyote yule anayeshikilia cheo cha dini, siasa au usalama atakayejaribu kutishia usalama mjini Mombasa. Tutampiga kabla ya kupiga serikali. We gonna hit on that individual before he hits wananchi. That one here is a guarantee I'm putting for you on the table. Wakati huo huo, mshukiwa mmoja wa ugaidi ambaye picha yake ilichapishwa kuwa miongoni mwa wanaosakwa na polisi, maarufu kwa jina Bilal, alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Changamwe na kufikishwa mahakamani leo. Ili kudhibiti usalama zaidi, vikosi vya kukabili hali za dharura vimebuniwa Mombasa. Tayari washukiwa wawili waliotoroka kambi ya wakimbizi na kujaribu kuingia Mombasa kwa njama fiche wamekamatwa. Polisi wanaendelea kushukuru wananchi na kuwahimiza kuendelea kufichua njama za kigaidi. John Juma, KTN, Mombasa.